Keranta. Kwanza before tuonge, ebu stretch mikono kwanza. Sikata yoye ni mrembo ndio, lakini mbono likataa kureply DM yangu. Si unaona to umeshindwa kitu ya kujibu? First of all, I don't reply too high. Ay, Keranta. Pesa kidogo tu. Anyway, sasa high nita kureply usually. Ebu just tell me. Sini high. Hi tu. Alafu sasa, conversation inaanzia hapo. Anyway, mko na Dzaddy hapo kwa nyumba ama? Just learn to mind your own business. Hatu maringa na imagine hatu kuangi umeweza. Ebu first of all chill. Mimi sina ubaya lakini. How is that your business? Watu wachana tu. Wa shughulika na maisha yako, ai? Keranta, naweza kuuliza swali? Ah, wa shida yako, saa miss dream. Either bro. Did you just bro that statement? Sawa. Nikupe pesa ngapi basi, hiyo mambo isikie Dzaddy, jota simuogopi. $30. Sawa, nakupe PayPal, pap! After hii conversation, after hii call.